itakuwa ni hafla fupi zaidi. Naomba hao viongozi wajiongee hapa mbele tafadhali. Aya, shukeni hapo. Wako na shairi fupi. Mike, hii. Asante sana PMC. Hao viongozi wa ngazi ya jimbo sijamuona, chairlady wa diocese, wa CWA, CA, choir, youth hapa tafadhali, na CMA upande huu. Coordinator wetu wa CMA, hotuba ya